Abana, where? Wali? Where? Wewe mzima mshindo. Nishamuona jamani. Na kumshika nishamshika. Abana, usimchukulie mtoto. Kama vile tunasema pili tucheke tuongeze mwili wa kunani muda wa kuishi hapa duniani. Sasa mwali wetu, kama tulivyosema pale awali, tumekuja kwa kweli tunataka sana tuanze ulafumui sana ikiwezekana, lakini kwa hicho kidogo tunasema Mungu ni mwema. Sasa hivi tukupongeze tu kwamba kweli umetuletea kijana mwingine. Uendelee kukubariki, uendelee kukuinua pamoja na familia nzima, uendelee kumlea huyu kijana wetu naye apate kuwa mtu mzima kama sisi na wengine ni makokoo, ili tuendelee kujaza huu ulimwengu ambao Mungu ametupa. Sasa hivi tunakupongeza kwa kufikia hatua hii, na tunasema tunakutakia kila baraka. Mungu aendelee kukuinua kiuchumi, kiafya na kijamii. Sisi hapa tumekuja kijamii. Niendelee kushirikiana nasi. Hapa ni mwanzo tu, lakini karibu sana kwenye mkoa wetu. Endelee kuwa na sisi, tumesha kuona wewe ni mtoto wetu, tunakuunga kwenye mkoa wetu, lakini uendeleze huu utamaduni wa kisiha ambao ulikuwa karibu na fifia, lakini tunashukuru tumeona kuna damu ambazo zimetuamsha. Sisi hatukufanyiwa unajua, lakini sisi tuliona mama zetu wanafanyia mzao. Kwa hiyo tunasema basi tuendelee kukimumisha hii mila. Ni mila nzuri sana, kwanza inaleta upendo, inaongeza muda wa kuishi, kwa sababu tukutana namna hii mnacheka pale ambapo ulikuwa umechukia, ile siku inaisha, unacheka, unalala na makunjokunjo hayaji. Umeona? Hiyo ni kitu cha msingi sana kiendelee. Kwa machache mambo hii kwanza nimeipenda sana. Money.
kwa kweli na furaha sana moyoni wangu kwanza kuona mtu mwingine kwa moyo wa ukarimu na moyo wa upendo. Yaani kitu ambacho kama Anya alivyosema kwamba kilikuwa ni kitu ambacho kwa zamani hizo sisi hatukuwahi kufanyiwa, wala hata watoto wetu wengine hawajafanyiwa. Tumekuja sasa kinaanza sasa hivi, lakini nitajiulizeni jinsi mlivyojiorganize mpaka mkaja, ni kwa nyie wenyewe mliona kwamba ni kitu cha muhimu kwamba hata watoto hawa wanaozaliwa sasa hivi nao wajue kwamba wasia walikuwa na kitu fulani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wenu, tunashukuru sana kwa uwepo wenu, tunawatakia kila la heri, na hichi kitu kisiwe mwisho, kiwe ndo mwanzo ili na sisi wengine tuige. Maanake mimi sikujua, bahati nzuri nimetokea kuwepo na nikakiona, nimefurahia kwa kweli. Nashukuru sana sana, na nitakwenda kusimulia na wengine. Kwa kweli ni kitu cha kusimulia kwamba bwana, nimeenda nikakuta mambo makubwa huko ambayo kwa kweli inabidi tudumishe. Amin. Na baadaye hata kama ni grupu yenu mmefanya, labda grupu nyingine ikafanya, baadaye tutajikuta wote tumefanya grupu hili moja. Kwa hiyo tukawa tunatembeleana, mtoto wa fulani kazaliwa, jamani pigeni simu nini, tukutane mara fulani, tumeondoka tunaenda kuwafanya kitu kama hicho. Wanafurahi watoto kama hawa sana. Nashukuru mno. Karibuni sana. Na kwingine kwa mtakapokuwa mnaenda, nafikiri na mimi nikumbuke. Shangazi. Yaani sijui nianzie wapi, lakini sina kikubwa cha kusema. Nitazungumza upendo, nitazungumza upendo. Lakini naomba niwashuhudie hapa, na mke wangu ananisikiliza. Mimi surprise. Mmenipa heshima kubwa sana, sio mimi tu, hata baba yangu, mke wangu na watoto wangu. Tena Joshua nilimwambia mnapokuja, aliniuliza mtalala? Joshua aliniuliza nini? Niambia kuna wageni, akaniambia watalala. Lakini nataka pia nimwambie mke wangu, naye anajua kwanza mtoto wetu amezaliwa, hata nguo hatujanunua, hata nyama hatujanunua, hata sabuni hatujanunua. Kuanzia mama yuko hospitalini pale Rajinsia mpaka tunarudi hapa nyumbani, hali ngumu iliyopo ya uchumi sasa hivi ni Mungu anajua. Lakini sijajuta wala sijalemewa kwa mtoto wangu Jerry kuzaliwa. Nataka nimwambieni, kama hata nguo ya Jerry sijanunua, ninampenda. Ina nakuzungumza kwa uchungu, basi sio kwa uchungu. Vitu vyote wamefanya watu, sijafanya mimi, vyote mmefanya nyinyi. Pamoja na hayo yote, ugeni wa Bwana Yesu kwa Zakayo, Zakayo alipanda juu ya mti. Hata mimi ningeenda mkanisa juu ya mti leo na kuangalia kwa chini. Kwa naongea na KA namwambia hivi. Na kama dada Light anakumbuka pia kipindi ulikuwa sio ulikuja hapa nyumbani. Pale pale tulianza umoja wetu bila kujali tofauti za wazazi wetu ambao wanaishi kule Moshi. Lakini tulisimama sisi kama sisi, na tunaendelea live mpaka sasa hivi. Lakini hivyo vyote ni upendo. Mama Joshua ulikuwa unaniona zingine nachelewa na kule nyumbani kwetu. Kila zingine Mama Joshua anataka kukuambia muda kabisa. Fika sasa ndio usimbuko nyumbani. Lakini zingine ananionea huruma, ananifungulia. Lakini kwa sababu tunafanya mambo ya kijamii, kwa maana hata umati wote unaona kwamba ndugu zangu, nawashukuru sana shangazi zangu. Tena nimetokea kuwazoea na ninafurahishwa nikiwa na nyie kwenye kafu, nikiwa na nyie nimekaa pamoja. Hata jana nilikuwa naongea na Anzana Ndomo, mwambia siri mama zangu, mwambia kuhusiana na kuja kwa mama. Lakini ndugu zangu, nawapenda na naomba upendo wa Mungu watawale, tuzidi kupendana, tuzidi kushikana, tuzidi kuheshimiana, na tuzidi kusaidiana pale tunapobidi kusaidiwa.
na jambo hili ambalo mmelianzishia hapa kama dada Laite alivyozungumza, basi na sisi ni moja ya familia hii. Kwa chochote kitakachotokea Mama Joshua, mimi nitaambiwa, nitaweza kumwakilisha, mimi nitaweza, akiweza kwenda yeye atakwenda. Nawashukuruni sana, mrudi na baraka za Bwana jamani. Jamani, kwa kweli namshukuru. Kwanza kila mara mimi kuzungumza sio rahisi, lakini kwa namna nye mekuja meka kama appetite, naona appetite. Kwa hiyo nashukuru kwamba niendelee kupata sala kutoka kwenu mmoja mmoja jamani. Baadaye weke na watoto wangu wote na wajukuu na watu wa Fuka na Dar es Salaam, ili tuweke sala kila mara kila mara kila mara, na mimi mniombee. Kwa hiyo nashukuru sana kwa upendo na fadhili ya Mungu kutoka mbinguni. Amen. Picha kumbukumbu hapo nje. Ah,